Ni siku nyingine tena nzuri kabisa katika dimba la Bikira Abebe hapa Addis Ababa, Ethiopia, ikiwa ni mchezo wa kusaka tiketi ya kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wanawake katika ukanda wa Sekafa. Wakilishi wa Tanzania Simba Queens wakiwa wamevaa jezi zao zile t-shirt rangi nyekundu, bukta rangi nyekundu na soksi rangi nyekundu, moja kwa moja kitupa karata yao dhidi ya PVP Buyenzi kutoka moja kwa moja kule Burundi. Mimi ni Tade Cosmas, utakuwa nami katika mirezo ya dakika zote 90 na vikosi vya timu zote mbili. Kwa upande wa Simba Queens ambao moja kwa moja leo kumekuwa na mabadiliko, golikipa Karolini Rufa, fullback na mbili Esther Mayala, tatu akimaliza Daniela Ngoi, nambari 4 Ruti Ngosi na tano akimaliza Violet Nicholas, nambari 6 Ritisha na Bosa, saba akicheza Mary Saiki, nambari 8 ni Vivian Aquino Corazone Odhiambo, 9 akimaliza Gentrick Shikangwa, na nambari 10 kama kawaida akicheza nambari 10 moja kwa moja akicheza Elizabeth Wambui, lakini 11 ya kumradhi golikipa ameanza Karolini Lufa, fullback namba 2 ni Esther Mayala, 3 ni Daniela Ngoi, nambari 4 akicheza Ruti Ngosi, 5 Violet Nicholas, nambari 6 ni Retisha Dabosa, 7 akicheza Mary Saiki, nambari 8 ni Precious Christopher, 9 ni Jensen Shikangwa, 10 akicheza Vivian Aquino na 11 ni Eliza Beti Wambui. Hicho ndio kikosi moja kwa moja cha Simba Queens, na safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, mabibi na mabwana, tarehe zimekwisha anza. Na kikosi cha PVP, mlinda mlango Adija Zeima na kianza golini, fullback na mbili Inosi Eti Ishibiri, mana tatu akicheza Happy Rakoze, namba 4 ni Teddy Kongera, 6 akimaliza Igirima Rehema, nambari 7 kama kawaida, nambari 6 akicheza Rukia Bizimana, 7 ni Aniela Uimana, nambari 8 Zena Nahima, na 9 ni Obeda, 10 akimaliza Chani Shabiumva na 11 akimaliza Yasinta Marimba. Hicho ndio kikosi moja kwa moja cha PVP Buyenzi. Jua linawaka leo. Jua linawaka leo Addis Ababa, Ethiopia. Ana nyingi sana kwaga, ni mvua inanyesha nyesha. Ile sugeza bado anaondoka tena kwa PVP na dhibito kwa uzuri kweli kweli. Mary Saiki. Jaribu kucheza kwa Vivian Aquino. Mali bado anayo. Daniela Ngoi. Weka pira utamu kabisa katikati dimba kumtafuta tena kwa Esther Mayala. Wanaondoka Simba Queens na misho pande bila kwa mrefu, lakini wanasema kandanda iendelee kutembea katikati dimba. Vivian Aquino kwa zone Odhiambo na misho pande bila kwa mrefu sana, natokeo kwa uzuri kabisa. Happy Irakoze cheza na mlinda mlango wake Adija Nzeimana. Weka mari utamu kabisa tena kwa Inasiete Shibimana. Anaangalia acheze na nani, Obeda. Obeda na mpira. Jeri kucheza wenyewe tena kutambaliza mpira pembeni kabisa tena kuigilima Nicole. Goga pira moja mrefu sana. Anasimama kwa uzuri kabisa, anatokea mlinda mlango Caroline Rufa. Simba Queens wanataka kupata idadi kubwa magoli leo. Huo ndo Simba Queens wanataka kupata idadi kubwa magoli leo. Huo ndo mpango mkakati moja kwa moja wa Simba Queens, ni kuhakikisha kabisa kwamba idadi kubwa zaidi ya mabao ndiyo ambayo moja kwa moja inayopatikanika katika mchezo. Rengiso Majalo tena kwa anacheza mlinda mlango watakwa hii inaitwa hata kupoa hakujapoa, na wala watu hata kudiskasi na kuaje bado, lakini wanaandika bao la kwanza PVP Buyenzi. Wanaandika bao la kwanza PVP Buyenzi. Simba Queens kazi ipo mapema tu, bisa kwanza dakika ya pili ya mchezo. PVP Buyenzi wanaandika bao la kwanza. Yasinta Marimba anaamua kuwapiga Marimba Simba Queens. Wanapata kona Simba Queens. Kocha msaidizi Musa Sanimgosi, moja ikai mbili ikai.
Moja mbili tatu vivi ya nakwenda naingiza kona moja defu kwenye cheza bila katikati nimba kwa kei haya. Precious Christopher. Christopher Precious. Mary Saiki. Jiriko cheda cheda kubado. Esther Mayala. Ariye kamari mifika kwa cheda kwa Mary Saiki. Wanondoka Simba Queens. Mary Saiki. Anangaria cheze na nani? Mary Saiki. Mary. Aritambariza mari imefika tena kwa nondosha katika tari kwa uzuri kwenye kwenye Happy Irakoze. Mbira kwenye mrefu sana unakwenda moja kwa moja nje. Era kwenye goal kick inafaida kwa upande wa Simba Queens. Era kwenye kuchukua mpira mlinda mlango Caroline Rufa. Shughuli nzito hii. Anasubiri bila tena kwa Esther Elizabeth Wambui. Anajaribu kucheza na mlinda mlango wake Caroline Rufa. Wanaondoka Simba Queens. Weka bado kwake tena kwa haya. Violet Nicklaus. Goga bila safi kabisa kwake Vivian Aquino. Anajaribu kucheza tena kwa Daniela Ngoi. Goi Daniela na mwacha ule mpira kwa moja nje na kwenye mpira kurushwa kuelekea katika lango la Simba Queens. Dakika sita hizo zimekwisha ondoka mpaka sasa. Zinaitwa dakika bado sana. Dakika ni bado sana. Kololote pia linaweza likatokea. Madhambi yanafanyika, mwamuzi anasema ikeni mpira hapa. Na nifaida kwa upande wa Simba Queens anakwenda kuchukua ule mpira. Ni Precious Christopher anakwenda kurusha yeye mwenyewe. Mwamuzi anasema ni mpira wa kurushwa. Ndio kucheza tena kuna Vivian Aquino. Gonga mari safi kabisa tena kwa haya. Mari ipo Esther Mayala. Anainua mpira moja brief kweli kweli Esther kumdabuda tena kwa haya. Gentle Shikangwa na Mari Shikangwa anakwenda na mpira. Shikangwa anakwenda bila Shikangwa. Shikangwa! Haya Gentrix Shikangwa, moja ya washambuliaji bora sana kwenye kikosi cha Simba Queens, alipokea mali alafu akaiweka. Wana level scoreboard Simba Queens, dakika ikiwa ni ya nane tu ya mchezo. Wana level scoreboard Simba Queens. Gentrix Shikangwa alipokea alafu akaenda kuiweka. Warezubaa wenyewe PVP Buyenzi katika eneo lao la ulinzi. Ila Simba Queens wana level scoreboard. Wanasema kandanda moja kwa moja iendelee kuchezwa. Mzani umerudi upya. Mzani moja kwa moja umerudi upya. Anajaribu kucheza tena kuna kwa mpira kurushwa moja kwa moja kuelekea katika lango la Simba Queens. Anasogea na mari tena kwa Happy Irakoze. Guka mpira moja juu juu kabisa tena kwa jaribu kuondoka tena. Wanasimama kwa uzuri kweli kweli Daniela Ngoi. Anapoteza mari. Rukia Bizimana. Inajaribu kutumbukizwa tena Majalo nafasi kwa pande tena kwa PVP. Haya, jaribu hilo tena cross mpira kwa mrefu sana na kwa moja kwa moja nje. Na maamuzi anasema ni faida moja kwa moja kwa upande wa Simba Queens. Leo jua limetoka. Leo bwana jua limetoka. Kwa hiyo jua limetoka na watu wanafurahi zaidi kwa majua limetoka. Tiristi kandanda inapigwa. Nasonga mbele tena tena kwa Elizabeth Wambui kwa mpira. Wambui anakwenda na mpira. Elizabeth Wambui. Wambui yatombi na nje. Anajaribu kuipiga Elizabeth Wambui. Mpira unakwenda nje na moja kwa moja inakuwa ni faida kwa pande wa PVP Buyenzi. Na kwenda kuchukua kandanda ni mlinda mlango Adija Nzeimana. Wajua nakwambia ubaya plus ubwela sawa sana kuru juani. Haya, wanaondoka tena na mpira sasa Simba kwa sababu tena kwa kile bado. Game trick Shikangwa. Anafinya tena kwa Shikangwa na mali. Nasema kwa uzuri kabisa tena kwa Aniela Uimana. Anatoa pasi mkano ndogo tena kwa Daniela Ngoi na kwenda mpira Ngoi sasa. Simba kwa anaondoka Daniela Ngoi tena tena Majalo. Anatokea kwa uzuri kabisa na kamata mlinda mlango Adija Nzeimana. Anaanzisha ya kwanza. Igilima Nicole. Anaangalia cheze na nani. Piga mpira moja pembeni kabisa kwa mpira kwa ni mrefu sana. Kama anaweza Kaiwai ya Sinta Marimba. Mpira kwa ni mrefu anaacha ya Sinta Marimba inakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekea katika lango la Simba Queens.
na anakwenda kurusha ile mpira Esther Mayala. Nasema tundeni. Lakini mwamuzi anasema pana ni faida kwenu. Mpira urushwe mbea pana, urushwe mpira kwenye katika lango la PVP Buyenzi. Esther Mayala ndio mwenye jukumu la kwenda kurusha mpira ule. Anakwenda kurusha mpira Esther Mayala. Shere mbeda laka tena kwa goko na kotosi vivya na Aquino. Ondosha katika hatari uzuri karibisa tena kurukia. Shughuli bado inaendelea. Jeri kusogea na kandanda tena huko. Mari ipo Vivian. Pembeni kabisa kumdabuda tena kwa haya. Mary Saiki anatoa vipa tena kwa haya. Mwamuzi tatu Elizabeth Wambui anawekwa chini Elizabeth Wambui. Na mwamuzi anasema moja kwa moja hii nimeiona. Mwamuzi anasema hii bwana moja kwa moja nimeiona. Umechezwa madhambi Elizabeth Wambui. Elizabeth Wambui ni imeiona. Umefanywa madhambi na moja kwa moja ipigwe faulo kuelekea katika lango la PVP Buyenzi. Niambiwe ipigwe faulo kuelekea katika lango la PVP Buyenzi. Madaktari wameingia kwa ajili ya kwenda kutoa huduma ya kwanza. Kwa wapigaji wazuri maeneo kama hayo ni kwenye kumnema tu mwali. Na kwa kuwa hili mechi ya wanawake, wenyewe nakwambia shosti utalijua jiji. Utalijua jiji. Tayari imekwisha nyanyuka Esther Maya, Elizabeth Wambui, na inapigwa faulo ile. Yuko nyuma mpira Precious Christopher, yuko mwenyewe pia Elizabeth Wambui. Lakini mwenye dalili za kwenda kupiga hii faulo ni Precious Christopher. Katika kwenye pigo hizi mipira ya kutenga, jukumu zima linakuwa ni lake. Precious Christopher jezi namba 8 mgongoni. Mwili tatu Precious Christopher anapiga na mabatiza. Anaiwahi tena kwa bado Precious Christopher. Precious na mpira. Anadhibitiwa kwa uzuri kweli kweli mpira utoa nje. Na faida inaendelea. Kwa upande wa Simba Queens na wetu na mpira haya Esther Mayala. Jaribu kuchora tena kwa Elizabeth Wambui. Elizabeth Wambui anakwenda mpira Wambui anakwenda na mpira Elizabeth Wambui. Anaingia tena majalo pia tena kwa ona mtoka bila mlango. Anaiwahi tena kwa bado lakini mwamuzi anasema madhambi yamefanyika na moja kwa moja ipigwe faulo kuelekea katika lango la Simba Queens. Simba Queens wanatafuta goli la pili kwa udi na uvumba. Ni kwa mara ya kwanza leo Simba Queens wanaruhusu goli. Ni kwa mara ya kwanza leo Simba Queens wanaruhusu bao. Ni kwa mara ya kwanza katika mechi mbili zilizopita hawakufanikiwa kuruhusu goli. Inapigwa follow kuelekea katika lango la PVP Buyenzi. Yuko nyuma ya mpira Vivian Aquino. Corazon Odhiambo ndio mwenye jukumu hilo la kwenda kupiga faulo hiyo. Inajaribu kupiga tena ile mpira na kwenda nje na kwenye goal kick. Alipiga nzuri Vivian Aquino. Corazon Odhiambo. Anautoa mpira nje Vivian na mwamuzi anasema shughuli iendelee. Cheza laka laka tena kuanjaribu kuzunguka wenyewe. PVP Buyenzi. Goka pira moja blef kabisa tena uko naambia tuondoke. Obeda Rashid anadhibitiwa. Mpira unakuwa ni mrefu. Anaacha unakuwa nje Gentle Shikangwa. Na ile kodi faida kwa upande wa Simba Queens. Anakwenda kurusha mpira ni Esther Mayala. Cheza laka laka tena mpira mrefu tena kwa Shikangwa. Lakini alitumia matumizi ya nguvu. Mwamuzi anasema hili nimeiona. Na ile faida kwa PVP Buyenzi anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Adija Zeimana. Hadija Nzeimana anakwenda kuchukua mali ile. Unapiga mpira moja brief kwenda tena kwa Njeri kondoka na mpira sasa kwa Yasinta. Yasinta na manager kupiga na mabatiza. Mpira unakwenda nje na kwa ni faida nyingine tena kwa upande wa PVP Buyenzi anakwenda kurusha mpira Happy Rakoze. Chela laka laka tena kwa mabatiza. Faida nyingine
lakini mwamuzi anasema Irakoze ulibambatiziwa mpira. Na moja kwa moja ni faida kwa upande wa Simba Queens. Jeri kucheza laka laka anapoteza. Madhabu yanafanyika. Mwamuzi anasema ni faida kwenu ya PVP Buyenzi pigwe follow kwa katika lango la Simba Queens. Yuko nyuma mpira jezi nambari 13 Obeda. Obeda Rahidi. Obeda Rahidi anapiga mpira moja blefu kwa mama Tiza Mali ile. Goku na Kotosko zuri kabisa tena kwa Fiore Nicklaus. Najaribu kutambaliza kuna Kotosi Anela Uimana. Anapoteza mali anaondoka sasa kwa Simba Queens Letitia na Bosa. Anaangalia mali ipeleke wapi sasa kwa mama Tiza Daniela Ngoi. Anadhibitwa kwa uzuri kwa rekodi na Inosieti Nshimiimana. Wanapoteza mali, wanaondoka nyasi sasa kwa Simba Queens Ruti Ngosi. Goga mali safi kabisa kwa mlina mlango wake tena Karolini Rufa. Karolini chura tena kuna Fiore Nicklaus. Goga pira uzuri kabisa kwa tena kwa Vivian Aquino. Vivi na mpira anajaribu kuitambaliza mali kumdavuta Esther Bayala. Anajaribu kucheza tena kwa Elizabeth Mbui. Tambaliza mpira moja mrefu kwa kweli. Anajaribu kusogea sasa kama Tawai Jeto Ishikangwa, lakini anatokea mlinda mlango Adija Zeimana na kwenda kuchukua bodi. Anaanzisha ya kwanza Happy Rakoze. Anapiga mpira moja mrefu kwa tena kumari mifika Rukia Bizimana. Anabamba tiza mpira na utua nje na kwa ni faida moja kwa moja kwa upande wa Simba Queens. Daniel Angoye chida laka laka. Kocha ni wa PVP Buyenzi mishika kiuno. Kocha kashika kiuno mapema tu unashika kiuno. Unashika kiuno mapema. Ujambo nini? Unarusha ule mpira kuelekea katika lango la PVP Buyenzi. Lakini mwamuzi anasema ulichezo madhambi Elizabeth Wambui. Na moja kwa moja ipigwe faulo kuelekea katika lango la PVP Buyenzi. Niambiwa ipigwe faulo kuelekea katika lango la PVP Buyenzi. Niambiwa chezeni boli. Moja mbili tatu. Daniel Shaka katika tare. Goku na kutosa uzuri kwenye kwenye Obeda. Mungi bado inaendelea. Mpira unakwenda nje na kwenye fedoko pande wa Simba Queens. Esther Mayala ndio mwenye jukumu la kwenda kurusha ule mpira. Jaribu kucheza laka laka tena huko. Precious Christopher. Precious anaingiza cross juu juu kabisa tena kwa nafasi kwa pande ya Simba kwa sababu kuna kotosi. Vivian Aquino! Ni chuma ya pili kwa Simba Queens. Vivian Aquino Corazon Odhiambo anawanyanyua tena mashabiki wa Simba Queens katika dimba hili la Bikira Abebe hapa Addis Ababa Ethiopia. Alipokea kama ilivyokuja na akaenda kuweka mpira katika wavu. Wanapata bao la pili Simba Queens. Vivian Aquino Corazon Odhiambo anawarejesha tena mchezoni Simba Queens. Mjenda kuambia huu mchezo uhitaji hasira. Ni kumpasua vile ambavyo unavyoona kwako wewe ni sahihi. Hawa PVP Buyenzi kwa lugha nyepesi ni kwamba mapema sana wameanza kukubali yaishe. Hakuna jinsi. Mwuzi anasema shughuli iendelee. Wanakwenda kupiga ule mpira moja kwa moja kuelekea katika lango la PVP Buyenzi. Asubira tena kwa haya Esther Mayala Ramari. Mayala anakwenda na mpira mamatiza. Mpira kwenda moja kwa moja nje. Na tafsiri mwuzi anasema urushe mpira kuelekea katika lango la Simba Queens. Inasieti Nshimiimana ndio mwenye jukumu la kwenda kurusha ule mpira. Jere kucheza na laka laka katika dimba sasa Rukia Bizimana. Goga pita pembeni kabisa huku. Wanatokea nye Simba Queens. Haya Esther Mayala anajaribu kuisogeza mali imefika lakini na utole mpira nje. Ana utole mpira nje Esther Mayala. Na moja kwa moja utakuwa ni faida kwa upande. Lakini mwamuzi anasema ulibambatizwa kwa ni faida moja kwa moja kwa upande wa Simba Queens. Anakwenda kurusha mpira Esther Mayala. Wameamua tu kuja kwenye mfumo jenzi na Simba Queens
wanaofanya kitafunwa. Anakwenda kuchukua mali ile, anaambiweka mpira hapa Violet Niklaus. Ndio mwenye jukumu la kwenda kupiga ule mpira moja kwa moja kuelekea katika lango la PVP Buyenzi. Hawa PVP Buyenzi wanatokea Burundi. Shughuli ni ngumu sana kwao. Mali na mbamba tena. Goko na kotose kwa uzuri kabisa tena. Kwa najari kusimama vizuri. Rukia Bizimana. Aramua kutore mpira nje na moja kwa moja. Inakuwa ni faida sasa kwa upande wa Simba Queens. Daniel Angoi ndio mwenye jukumu la kwenda kurusha mpira ule. Daniel Angoi anaangalia acheze na nani. Njeri kucheza laka laka mdota Vivian Aquino. Anajari kuyacha mare tena kwa pressure Christopher na Mamatiza. Mpira unakwenda moja kwa moja nje. Na inakuwa ni faida nyingine kwa upande safari kwa upande tena wa Simba Queens. Daniel Angoi anakwenda kurusha ule mpira. Njeri kucheza laka laka na Mamatiza. Wanasugia tena ku unatolewa tena ule mpira nje na Aniela Uimana. Faida nyingine tena kwa upande wa Simba Queens. Njeri kucheza mpira kwa tena kwa Vivian Aquino. Elizabeth Ombui ikwenda kushikiliwa nyonga na mpira unakwenda nje na kwenda nje, lakini mwamuzi anasema ni madhambi yalifanyika kwa hiyo ipigwe faulo. Lakini tafsiri mwamuzi anasema hakuna madhambi yalofanyika, kwa hiyo ni goal kick na faida kwa pande wa PVP Buyenzi. Fanyo madhambi Esther Elizabeth Ombui. Uzasema shughuli iendelee. Ngoko mpira moja mrefu kwa kweli tena kwa narukia Bizimana. Anagoko na kotosi, madhambi yalifanyika, yuko chini mchezaji mmoja wa PVP Buyenzi. Mamuzi amesogea kwenda kumtizama, lakini tayari amekwisha nyanyuka. Simba Queens wanahitaji uwakilishi, wanahitaji kupata nafasi ya kushinda ubingwa, alafu moja kwa moja wakaiwakilishe sasa ukanda wa Sekafa Afrika hii Mashariki. Lakini pia vile vile wabibe taji kabisa kwa ujumla. Ndicho ambacho wanakitaka Simba Queens, wala hawana mambo mengi. Unapiga ile mpira kuelekea katika lango la Simba Queens. Zena Shabani na Himana anaingiza cross moja ndivyo goko na kotosi ile mpira na kamata mlinda mlango Caroline Rufa. Azisha laka laka kwa Caroline Rufa. Mali na mabao goko na kotosi anasimama kwa uzuri kweli kweli. Haya Precious Christopher. Chenda chenda kuna Mary Saiki anagonga pira pembeni kabisa, lakini anatenda kwa Elizabeth Ombui sasa. Wambui anakwenda na mpira, Elizabeth Ombui anakwenda na mpira, Elizabeth Ombui anajaribu ile majalo na mabatiza. Na tole mpira nje na kwa goal kick na faida kwa pande. Moja kwa moja wa PVP Buyenzi. Ipiga nzuri Elizabeth Ombui, wanaondoka tena kwa haya Teddy Kongera. Anapoteza bali kwa kitenda kwa haya, anakimbia tena kwa Elizabeth Ombui sasa. Anatoa vipasi mbele tena kwa Shikangwa. Vivyo anakwenda kwa zone ya Udhambo, anafisha mtu Taulo. Simama vyema kweli kweli. Igilima Nicole anajiri kuwaiti na mali Vivian Aquino. Shikangwa Gentrix pembeni kabisa kumdabula tena ku kama anaweza akawai mali imefika. Vivian Aquino anamua kutoro ule mpira nje na moja kwa moja kwa faida kwa upande wa PVP Buyenzi. Faridi Rashid anasema guli la mama ni anasema ya milioni vipi huku bwana, hakuna huku hakuna goli la mama. Ina kata bali kwake tena ku ritisha na bosa. Haya, jaribu kupiga tena ule mpira anakwenda nje. Alifanya jaribio zuri. Precious Christopher. Na mpira kwenda nje na kwa faida moja kwa moja kwa pande wa PVP Buyenzi kutoka Burundi. Anakwenda kuchukua mali mlinda mlango Adija Nzeimana. Khadija Nzeimana ndo mwenye jukumu hilo. Goka pira moja brief kabisa tena huko. Mari Idambamba wanaendelea kucheza sasa Simba Queens, lakini mwamuzi anasema madhambi yalikwisha fanyika, lakini anambia twendeni tuchezeni mpira. Zena Shabani anaendelea pira pembeni kabisa tena kwa Rautamariza kumtafuta sasa Happy Rakoze. Wanasimama kwa uzuri kweli kweli Simba Queens. Esther Mayala anarudisha mpira nyuma kabisa, jaribu kucheza tena kwa Ruti Ingosi katika dimba hili la Bikira Abebe. Mashabiki wapo bwana. Wananiru mpira pembeni kabisa tena kwa Karekata Nimba. Ndosha Karekata Nimba tena kwa haya. Precious Christopher. Anathibi toko uzuri mno na Rukia Bizimana. Ndio mpira juu juu kabisa tena kurukia. Jari kumtafuta Yasinta Edgaridi Marimba. Anawekwa chini Yasinta
na mwamuzi anasema mpira uweze kuendelea. Faida ni kwa Simba Queens. Violet Nicholas anajaribu kuitambaliza mara ya top pass mkaa, lakini unatolewa mpira nje na Teddy Kongera. Inakwenda faida kwa upande wa Simba Queens, anakwenda kurusha ile mpira Daniel Ngoi. Anasema twende. Mpira unapigwa na unapigwa kweli kweli. Esta Mayala anakwenda kurusha kandanda ile. Jezi nambari 23 mgongoni. Mayala kama Mayala. Naambia weka mpira hapa, ni mpira wa kupigwa kwa mujibu wa muamuzi. Anasema upigwe mpira. Wanainuliwa mpira moja brief kabla tena kumvuta na kimina matendo haya. 1 2 3 Elizabeth Mbui anajaribu kuenda tena majalo Mbui anacheza mlinda mlango na kwenda mpira nje. Lakini kwa tafsiri mamuzi anasema ni goal kick kwa sababu goalkeeper Hadija Zeiman aliutoa mpira nje, aliudakia nje. Anakimbia mara tena Kumeri. Anadhibitiwa uzuri kwa rekodi na Teddy Ngongera. Wanaondoka sasa PVP Buyenzi. Yanaendelea mpira moja brefu sana huko na Obeda. Naambia twende. Dakika zilizokwisha ondoka mpaka sasa ni 27. Anajaribu kutafuta tendo kwa haya. Jeto Shikangwa anaambiwa umekwisha jenga kibanda. Gentrix Shikangwa. Na moja kwa moja ni offside na faida kwa upande wa PVP Buyenzi. Lakini yuko chini mchezaji mmoja wa PVP Buyenzi. Madaktari wanaitwa kwa ajili ya kwenda kutoa huduma ya kwanza. Madaktari wa PVP Buyenzi. Wanangu tuoe. Mshauri tu. Santachagua nyinyi, tuwai kuoa au tuchelewe kuoa. Yuko chini na odha wa PVP Buyenzi. Igirima ni Kore Rehema. Igirima anaitwa Igirima Nicole Rehema, na odha PVP Buyenzi akiwa anapatiwa huduma ya kwanza huko dakika 27 inakwenda dakika 28. Zimekwisha ondoka mpaka sasa, bado Simba Queens wako mbele kwa mabao mawili, magoli ambayo yamefungwa na Jensen Shikangwa pamoja na Vivian Aquino Corazon Odhiambo. Vivian Aquino yote imepigwa magoli ya mali. Imepigwa kweli kweli. Gaspar Acheka naweza tuchague sisi tuwai kuoa ama tuchelewe kuoa. Kazi kwenu vijana. Shughuli inaendelea. Nazisha laka laka tena huko. Mamuzi anasema wekeni mpira hapa Simba Queens. Anakwenda kuchukua ni Esther Mayala, jezi nambari 23 mgongoni. Lakini mwachia Precious Christopher. Wanaondoka wenyewe sasa Simba Queens. Retishia na Bosa. Goga pira nyuma kabisa kwa mlinda mlango wake. Caroline Rufa. Caroline Rufa piga pira juu kabisa tena kwa kupoteza mali, anaondoka sasa huko haya. Rukia Bizima na Bizima na kwenda Bizima na Rukia na thibitu kwa uzuri kweli kweli, ondosha mpira katika tari. Kazi safi anaifanya Ruti Ngosi. Anatoa mpira nje na kwenda faida kwa upande tena wa PVP Buyenzi. Wanaondoka na Kabumbu. Obeda. Anaangalia cheze na nani? Irakoze Happy. Happy Irakoze. 1-2-3 Irakoze Happy anafinya na ngalia tena kwa Happy Irakoze. Inajaribu kutambaliza ile mpira na simama kwa uzuri kweli kweli, ondosha katika tari. Violet Nicholas. Karikata Dimba. Lakini anajaribu kusimama tena. Obeda Rashidi. Anaamua kutoa mpira nje na kuna kurushwa kule katika lango la PVP Buyenzi. Anakwenda kurusha mpira ni Esther Mayala. Lakini achio tena kwa Elizabeth Mbuye chana tena kwa Jetek Shikangwa. Anatokea uzuri mno. Inosieti Nishibimana. Anatoa mpira nje na moja kwa moja kwa faida kwa upande wa Simba Queens. Pep Guardiola mnene Juma Ramadhani Mgunda, kocha mkuu wa Simba Queens, akiangalia mabinti zake. Anawatazama mabinti zake kile ambacho wanakifanya. Anakwenda kuchonga kona. Yanapigwa kona. Mwamuzi anatafsiri hivyo kuelekea katika lango la PVP Buyenzi ni Precious Christopher, jezi nambari 8 mgongoni, bidada. Precious Christopher anakwenda kuchonga kona ile kuelekea katika lango la PVP Buyenzi. Anaambiwa piga kona, anaingizwa kona moja defo kweli kweli. Goko na kotosi mpira na Mbamba. Ataiwai tena ku haya Wambui na Bamba tisa ule mpira. Lakini madhambi yanafanyika, mamuzi anasema nimeiona. Wako chini wachezaji wawili
wa PVP Buyenzi, yuko chini Obeda Rahidi. Madaktari wanaitwa kwa ajili ya kwenda kutoa huduma ya kwanza. Dakika ya 30 na moja hizo zimekwisha ondoka mpaka sasa. Dakika ya 31 zimekwisha ondoka mpaka sasa kipindi hiki cha kwanza. Bado Simba Queens wako mbele kwa mabao mawili kwa moja dhidi ya PVP Buyenzi. Magoli ya Simba Queens yamefungwa na Gent Chikangwa pamoja na Vivian Aquino Corazole Odhiambo, raia huyu kutoka Kenya. Wako chini wachezaji wa PVP Buyenzi wakiendelea kupata huduma ya kwanza, lakini wakumbusho tu kwamba katika mchezo uliopita wa kwanza ambao ulipigwa saa 4 Fadi Djibouti walicheza dhidi ya Kawempe. Walicheza dhidi ya Kawempe Muslim Ladies na Fadi wakapigika goli 10 kwa 0 leo. Tayari amekwisha nyanyuka na mwamuzi anasema shughuli iweze kuendelea. Amekwisha nyanyuka, anachechemea na mbio nenda kwanza nje Obeda Rahidi. Obeda Rahidi jezi na mari 13 mgogoni, nyota huyu wa PVP Buyenzi. Anatolewa nje ili kabumbu iweze kuendelea. Unapigwa mpira kuondoka katika lango la Simba Queens. Dakika ya 32 zimekwisha ondoka. Unaniudia mpira moja brief kweli kweli huko na Teddy na baba tisa na waiti na kwa Simba Queens anaondoka na kandanda sasa. Esther Mayala anaangalia mpira upeleke wapi. Esther Mayala kaiweka mali kwa kitendo kwa Elizabeth Ombui, offside. Anaambiwa umejenga kibanda Elizabeth Wambui. Kwa moja ni faida kwa upande wa PVP Buyenzi. Anakwenda kupiga ule mpira ni Inasieti Nshibimana. Inasieti Nshibimana ndio mwenye jukumu la kwenda kupiga ule mpira kuelekea katika lango moja kwa moja la Simba Queens. Unainuliwa mpira moja brefu kwenda goko na kutosa na Parasa anajaribu kukimbilia kama anaweza akawai, lakini mikimbio ya Zena Shabani na Himana inakuwa ya kawaida. Mpira kwenda nje na kodi goal kick na fedha kwa upande wa Simba Queens. Anakwenda kuchukua mpira Vivian Zisha Lakalaka anajaribu kuitambaliza mdo tena kwa Daniela Ngoi. Anawaacha mpira tu nje na kodi faida kwa upande wa Simba Queens. Anakwenda kurusha mpira Daniela Ngoi. Jere kuchana tena kuna Leticia Nabosa. Leticia Daniela Ngoi na kanyaga mali anaondoka tena wenyewe kwa Simba Queens. Violet Nicholas anaangalia peleke wapi. Sogeza mpira moja mrefu kweli kweli huko. Haya, mali imefika Shikangwa. Jere kuchana mpira nyuma kwenda tena kwa Leticia Nabosa. Jere kuchana kuna Violet Nicholas. Tamaliza pasi safi kweli kweli. Unamisho pale mtafuta tena kwa Esther. Haya, Elizabeth Wambui. Anakwenda kukamata mlinda mlango Hadija Zeimana. Na yuko chini mchezaji mmoja PVP Buyenzi. Wanalala sana PVP Buyenzi. No. Tihani huu. Elizabeth Anthony anasema wajina wangu na mkubali sana huyo Elizabeth, anaitwa Elizabeth Wambui. Kerikate Dimba, Mary Saiki. Wanaondoka Simba Queens. Richisha Nabosa. Chota pembeni kabisa kwa kitenda kwa Esther Mayala. Anajaribu kuchota tena kuna bado. Mario nayo Mary sasa. Mary Saiki anakwenda na mpira. Mary anakwenda na mpira. Mary Saiki anapocheza Shikangwa. Anapoteza ile mpira Gent Shikangwa na bamba tiza. Wanajaribu kuondoka tena huko Simba Queens. Mari imefika tena. Anajaribu kuondoka na kandanda. Haya, Zena Shabani. Moja bila mbele mrefu kabisa mbele ya sita kwa bila sita kwa mpira ya sita ya sita. Anathibitwa na White na kubado. Ya sita na mpira. Wajeri kutafuta bao la kusawazisha PVP Buyenzi. Yasinta naingiza majalo na goko la kutosa anasema kwa uzuri kweli kweli Mary Saiki. Lakini mwamuzi anasema kuna madhambi yamefanyika na ipigwe faulo kuelekea katika lango la PVP Buyenzi. Rambio tucheze boli. Caroline Rufa, mmoja wa linda mlango bora kwenye kikosi moja kwa moja cha Simba Queens. Mekuwa na uwezo mkubwa sana kwenye eneo la golikipa. Caroline Rufa ndo mlinda mlango bora wa ligi kuu ya wanawake Tanzania Women Premier League 2023-24. Moja wa magolikipa wenye uwezo wa hali ya juu sana. Anapiga mpira na kamata moja kwa moja mlinda mlango Caroline Rufa.
Nasema tuendelee kucheza kandanda. Violet Nicholas wanaondoka Simba Queens. Wanapiga mpira moja mrefu kabisa tena kwa namba 9 Mali inakwenda nje. Wanakwenda mpira kurushwa kuelekea katika lango la PVP Buyenzi, anakwenda kurusha ule mpira ni Esther Mayala. Mali yuko nayo. Cheza laka la katika mrefu utaidisa Betu Mbui. Kwa namba 9 tena. Lakini safari mwamuzi anasema moja kwa moja urushwe mpira kuelekea katika lango la Simba Queens. Anakwenda kurusha mpira Edo Sieti. Baba Tiza Gweko na kutosi tena kwa Violet Nicholas na utote na ulepira nje. Na faida nyingine tena kwa upande wa PVP Buyenzi. Ino Sieti Nshibimana jukumu la kwenda kurusha pira laka laka tena kwa jari kucheza na Aniela Uimana. Uimana Aniela na geonga pira moja mrefu kwenye kwenye uko. Jari kutokeza sa kutedi Kongera. Pira kwenye mrefu sana. Anakwenda kukamata uzuri kabisa mlinda mlango wa Simba Queens. Karoline Rufa anayeanzisha ya kwanza. Violet Nicholas anaangalia cheza na nane. Ndio pira moja mrefu kwa kweli Violet katikati dimba kwa Vivian Aquino. Chora tena kwa haya. Esther Mayala. Wanaondoka Simba Queens. Chora tena kwa Mary Saiki katikati dimba. Retisha na Bosa. Goga pira uzuri kabisa kwa Ruti Ngosi. Ngosi Ruti. Ruti Ngosi katikati dimba jaribu chora tena kwa Retisha na Bosa. Ndio pira moja mrefu kwa kweli. Wanasimama kwa uzuri mno Happy Irakoze. Ndosha katikati. Bado Mali katikati dimba wanaendelea kutakata wenyewe sasa. Chora pira moja mrefu kwa kweli Teddy. Anaingiza cross moja nzuri kabisa kwa naondosha mpira katika tari Esther Mayala. Weka Mali kwenye defriza. Teddy. Adoe tena kumeri sasa saiki. Anamwachia Vivian Aquino kona zone Odhiambo. Anaondoka Simba Queens. Haya, Precious Christopher. Anaikata Mali kwa kitenda kwa Daniel Ngoi anachelewa ondosha mpira katika tari Happy Irakoze. Mambo bado nilicha kwamba Simba Queens anaongoza. Yuko mbele moja kwa moja kwa mabao mawili. Lakini si haba ni hawa PVP Buyenzi wanajaribu kusogea. Kuna kitu ambacho wanajaribu zaidi kuweza kukitafuta. Maybe chochote kitu. Adoka bila tena kwa haya na babatiza ule mpira Elizabeth Mbui. Na kwa faida kwa pande wa Simba Queens anakwenda kurusha mwenyewe Mbui. Toro ule mpira nje. Na Jetix Shikangwa alianzisha haraka haraka Simba Queens. Yera kwa faida kwao PVP Buyenzi cheza pira kwa uzuri kabisa cheza kwa na kanyaga Adiela. Ina ndio pira moja mrefu kweli kweli Obeda anatoa pasi mkaa Elizabeth Wambui anaingiza majalo kumdavuta Vivian. Lakini anatokea kwenda kucheza ile mpira mlinda mlango Adija Zeimana. Na ndio pira moja mrefu kweli kweli Adija Zeimana. Mali na Mbamba. Wanajaribu kucheza tena kwa Simba Queens Daniel Ngoi anafinya vizuri kabisa. Wow Bishosti. Kayeka Mali kumdavuta tena kwa Retisha na Bosa. Anatoa pasi mkao naondoka tena wenyewe sasa Rukia Bizimana. Anabamba tisa pira tuno nje bi Rukia Bizimana. Na ila kweli faida kwa upande wa PVP Buyenzi. Wanasema shughuli endelee. Dakika ni 39 zimekwisha ondoka kipindi cha kwanza. Bado Simba kwa soko mbele kwa mabao mawili. Haya Chani Shabimfa anaangalia pereki wa Chani na mpira na bamba tiza kwa uzuri kabisa Violet Nicholas anatoa mpira nje. Lakini mwamuzi anasema Chani uligusa na refaida kwa upande wa Simba Queens. Wanaondoka sasa Simba Queens. Mary Saiki. Mary tabariza mpira katikati dimba Retisha na Bosa. Goga pira utamu kweli kweli tena kuvivia na Queen kona zone Odhiambo. Aremesha upande kumdavuta Elizabeth Wambui. Haya na bamba tiza ule mpira wa Mbui Elizabeth. Na kuwacha ule mpira unakwenda nje na kwenda faida kwa upande wa Simba Queens anakwenda. Muzi anasema pana PVP Buyenzi mali ni yenu. Anjeri kuzunguka na mali tena kwa Aniela Wimana. Aniela anakwenda na mpira pembeni kabisa kwa Rekata Mali. Imefika tena. Haya Zena Shaban. Anaambia tayari umekwisha jenga kibanda Zena Shaban. Na ni offside na faida kwa upande wa Simba Queens. Chezeni boli. Naambiwa moja kwa moja chezeni boli. Ya hawa PVP Buyenzi shughuli yao ishaisha. Wanakamilisha taratibu warudi nyumbani kwenda kuendelea na taratibu zingine za kijamii. Lakini tuwaalike hawa PVP Buyenzi mechi kisha tu hivi kwa sababu watakuwa wana chao kuliko kurudi Burundi, basi moja kwa moja waende waje Dar es Salaam kwenye Tanzania Chamazi. Moja kwa moja kuna game pale kaka zao watakuwa wanacheza. Kwa hiyo waende pale wakawa support kidogo. Inajaribu kuingizwa tena cross ile. Mali na Mamba
Chira pira uzuri kabisa tena kwa naendelea kutakata Simba Queens. Mary Saiki anajaribu kuweka pira uzuri kabisa tena huko. Esa Mayala anajaribu kutambaliza Violet Nicholas. Wanaendelea kucheza mbungi Simba Queens. Wanasema tondoke baba katika atadimba. Ritisha na Bosa anaangalia cheza na nane na wekwa chini. Anafanyua madhambi. Yanafanyika moja kwa moja madhambi. Lakini mwamuzi anasema nyinyi ndio mmecheza madhambi. Kwa hii iwe ni faida kwa upande wa PVP Buyenzi. Anakwenda kupiga ule mpira inawasieti. Inawasieti Nshimiimana ndio mwenye jukumu anapiga mpira moja blefu huko. Wanakwenda moja kwa moja nje na kwa ni goal kick na faida kwa upande wa Simba Queens. Na anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Caroline Rufa. Kwenye kile kipindi cha kwanza mpaka sasa dakika ni 42 zimekwisha ondoka, zimesaidia takriban dakika 3 tu. Unapiga mpira moja mrefu kweli kweli huko, unatolewa tena nje na kwa ni faida nyingine kwao. Happy Rakoze anajaribu kuanzisha mara goko na kutosi tena Daniela Ngoi katika tadimba, anadhibitiwa tena kwa ondoka sasa Obeda. Obeda anakwenda na mpira, anapoteza ule mpira anaondoka nje sasa kwa Simba Queens. Haya, Vivian Aquino kwa Zone Udhiambo. Timu inashindwa kuweza kucheza. Simba Queens ule muunganiko akosekana, napoteza sana mipira. Ndosha kada tena kwa Violet Nicholas, bado mpira na mbamba goko na kotose kwa uzuri kabisa. Kwa tafanya nini sasa ya center, anaambiwa tayari ulikwisha otea ya center Marimba. Na ni faida kwa upande wa Simba Queens. Ondoka na mpira kwa Keruti Ingosi. Ingosi Ruti wanacheza kwa Simba Queens, na mama tiza bila karikata dimba. Haya, Vivian Aquino kona Zone Udhiambo. Vivian Aquino anabamba tiza na waitenda kwa Vivian Aquino. Cheda bila uzuri kabisa tena kwake Precious Christopher. Anayacha mari Ruti Ingosi tena. Ingoti anaingiza cross moja ndefu mno. Bamba tiza boli lile. PVP nao pia wabishi. Sio masihara kwenye ubishi tu, wako vizuri. Unagoga pira moja mrefu, anaiwai tena kwa haya Igirima Nikore Rehema katika tadimba. Dodoka tena kwa PVP Buyenzi. Tadika lile kwa uzuri kwa tena kurukia Bizimana, lakini madhambi yanafanyika. Mwamuzi anasema nimeiona, anaipigwa follow kwa nika katika lango la Simba Queens. Alicheza madhambi yale Ritisia na Bosa. Mwamuzi anasema ulicheza madhambi na ni faida kwa upande wa PVP Buyenzi. Kipindi cha kwanza hiko kikiwa moja kwa moja kina yoyuma yoyuma. Anakwenda kupiga ule mpira ni Inosieti Nshimiimana, anaingiza cross moja ndefu kweli kweli huko. Unakwenda mpira moja kwa moja nje, inakuwa ni goal kick na faida kwa upande wa Simba Queens. Anakwenda kuchukua mali ni Caroline Rufa, mlinda mlango. Anaanzisha ya kwanza Violet Nicholas. Jira pira uzuri kwa kwake tena kupresha Christopher kwake Violet Nicholas tena. Naambia twende baba. Violet aliacha mali kwake Ruti Ngosi. Ruti pembeni kabisa tena huko. Haya, mali bado ipo. Daniela anajaribu kubambatiza mpira na White tena huko. Daniela Ngoi. Daniela na mpira Ngoi. Daniela Ngoi anaangalia cheze na nani. Simba Queens anajaribu kutafuta pa kupitia, lakini apoteza ile mpira. Mary Saiki anafinya kwa uzuri kweli kweli katika tadimba. Wanaendelea kutakata wenyewe sasa ku PVP Buyenzi. Rukia Bizimana anaiweka pembeni kabisa kwake Teddy Kongera. Teddy na mpira. Kongera Teddy. Teddy Kongera anainua mpira pembeni kabisa kumdavuta tena kurukia Bizimana. Mpira kwa mrefu sana. Wanatokea kwa uzuri kabisa huko Simba Queens. Na kwenda kucheza mali ile. Zile dakika 45 za mwamuzi zimekwisha. Na dakika zile sasa za nyongeza. Dakika tatu za nyongeza kuweza kutimisha safari ya dakika 45 za kwanza. Asiwe vile tena karikata dimba. Anathibitwa kwa uzuri kabisa na wai tena kwa Daniela Ngoi. Anacheza kwa Mary Saiki. Ruti Ngosi karikata dimba. Vivian Aquino kwa Zone Udhiambo. Dondoka Simba Queens. Mbele kabisa tena kwa haya nafasi nyingine, lakini mwamuzi mshika kibendera nambari moja. Nasema kibanda kilijengwa
ni offside na faida kwa pande wa PVP Buyenzi. Watu walikwisha nyanyuka. Leona kabisa kwamba boda matumaini ya kupata goli la tatu na karibia. Nadisho la kalaka tena kwa Yasinta na kwenda na mpira Yasinta na kwenda na mpira Yasinta. Nafasi kwa bado PVP Buyenzi. Arambe umejenga kibanda Yasinta. Na moja kwa moja ndio kwa faida kwa pande wa Simba Queens. Na rakoda kupigwa ni mpira ni Ruti Ingosi. Yuko nyuma ya mali. Ruti Ingosi. Arambe weka mpira hapa. Dakika zongezwa ni mbili kwa mujibu wa kronometa. Kimesalia sekunde tu kutamatisha safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mchezo wa kusaka tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake katika kanda ya Sekafa. Lakini kuna mechi zingine ambazo zinaendelea katika kanda ya Kosafa. Kuna Sekafa na Kosafa. Kosafa ni timu kutoka Eswatini, Zambia, Botswana, lakini pia vile vile kutoka Jamhuri ya Afrika ya Kati, kutoka Angola, kutoka South Africa. Hizo ni kanda za Kosafa. Mali inaendelea. Mbili kwa bila kwa pande wa Simba kwenye simamuzi anasema nini? Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika katika dimba hili la Bikira Abebe hapa Addis Ababa Ethiopia. Mchezo wa kimataifa wa kutafuta tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake. Tuwakumbushe tu kwamba wale wote ambao mnaiba matangazo haya, basi tutashughulika na nyinyi muda si mrefu kutoka sasa, tutadili na nyinyi. Araba Matiso na mpira tuna nje, lakini yuko chini mchezaji mmoja wa PVP Buyenzi, Anosieti Shibimana yuko chini. Lakini tarame kusha nyanyuka na mwamuzi anasema ni faida kwenu. Na tucheta ukalaka ya tedeko ya Sinta Marimba. Mari na mbambapida ukwana moja kwa moja nje na kwa ni faida. Sasa safari iko pande wa Simba Queens. Anakwenda kurusha mpira Ruti Ingosi. Cheta pira moja mrefu kabisa kwa ke Vivian Aquino kwa zone Udhiambo. Anacheza Madhambi Vivian Aquino. Arambio umemchezea Madhambi Aniela Uimana. Niambiwa umemchezea Madhambi Aniela Uimana. Na moja kwa moja ni faida kwa upande wa PVP Buyenzi. Era kodi faida moja kwa moja kwa upande wa PVP Buyenzi. Inaingizwa cross moja defu kabisa tena kwa mabatiza mali. Chana bila utamu kweli kweli. Retisha na Bosa. Goga pira moja mrefu mtafuta haya. Anasogea bila tena kubado. Elizabeth Wambuye Tawai. Lakini anatokea mlinda mlango Adija Nzeimana na kwenda kukamata mali ile. Haya, Baba Tito bila tena kupresha Christopher, lakini hata hivyo anaambiwa mpira moja kwa moja ulikwisha kwenda nje. Na itakuwa ni faida kwa upande wa PVP Buyenzi. Lakini kikubwa zaidi usisahau kusubscribe channel yetu ya Imbaras Radio pale mjini YouTube. Lakini niwakumbushe tu kwamba wajanja wote sasa hivi tunatengeneza mikeka na Helabet. Kikubwa zaidi jisajili na Helabet. Ukiwa mtu wa kwanza kujisajili na Helabet, basi utapata bonus ya 25%. Andika www.helabet.co.tz, jisajili pale, alafu nenda kwenye kipengele cha promo code, andika neno tajiri. Matajiri wote wanatengeneza mikwanja na Helabet. Hii ni Imbaras Radio. Shughuli bado inaendelea. Dakika ni 48. Mpira kwa moja kwa moja nje. Inakuwa ni faida ambayo wanaipata PVP Buyenzi. Wanaangalia wachezaji. Cheza bila utamu kwa kweli pembeni kabla tena kurukia Bizimana. Anagoga pira moja mrefu mno. Wanajaribu kuondoka na toa pasi mkaondoka sasa Simba Queens sasa haya. 1-2-3. Gentle Shikangwa. Anabamba tiza Shikangwa ni mpira unakwenda nje. Na moja kwa moja mwamuzi anasema urushwe mpira kuelekea katika lango la PVP Buyenzi. Anakwenda kurusha ule mpira ni Esther Mayala. Cheza laka laka na Elizabeth Mbui. Mshote na mare Esther Mayala. Anarudisha mpira nyuma kabisa kwake tena kuritisha na Bosa. Anaendelea kuigiza Majalo tisha na Bosa, kuna mtu. Mpira unakwenda nje na kuwa ni goal kick na faida. Kwa upande moja kwa moja wa PVP Buyenzi.
wanasema shughuli ni shughuli. Shughuli ni shughuli. Kule YouTube Yusuf Omar anasema dada anasema tadena anasema huwa anasema anasema hawa watu waraibaje. Wale wote ambao mnaiba matangazo tushapata na tumeshawafahamu, basi muda si mrefu kutoka sasa tunaanza kushughulika na nyinyi. Sasa ukiona umeshughulikiwa basi tuambie tu kwamba email zenu hatutozijibu. Hiyo mapema tuwaeleze mapema. Nyote ambao mnaiba matangazo tutashughulikia muda si mrefu kutoka sasa. Kwa hiyo ukiona umeshughulikiwa, ukituma email yako hatutokujibu. Hatutokujibu na tutakuongezea dozi nzito ya kushiba zaidi ya hiyo. Kwa hiyo hala hala. Ndosho ni mbida katika tende tena kwa uzuri kwa tende kwa tende ngongera. Wanaendelea kutakata sasa Simba Queens. Narudisho mari mifika tena kwa Violet Nicklaus. Anangiria mari acheze na nane. Na bamba tizo ni mbida tena kwa kimbiria unachilewa. Mbida na kwa moja kwa moja. Anawai mlinda mlango Adija Zeimana. Fatuma Omi nimeona hiyo. Nimeona. Sio huyo peke yake, wako wengi. Kwa sasa tunawatahadharisha muda si mrefu. Na sisi huwa tunajuana. Kituma email yako ya komba msamaha bwana Imbanas Radio, tumechukua matangazo yenu hiki na hiki. Lakini niwaambie tu kwamba mjibu email ndo mimi. Na mkubali kitu ndo mimi. Sasa kazi kwenu. Wanabambatizo ni mpira. Ondosha mpira katika tari kwa uzuri kabida tena ku Aniela Uimana. Weka mari kwenye deep freezer. Vivi ada kwenye kwa zone Odhiambo. Nyeri kucheza na mpira nyuma kabisa kwake tena huko. Haya, Violet Nicklaus anajaribu kuikata mali. Wana utamalizo na mpira unakwenda moja kwa moja nje. Na inakuwa ni faida kwa upande wa PPP Buyenzi, anakwenda kurusha ule mpira ni Zena Shabani. Na Hima na cheza laka laka. Wanasogea na kandanda tena huko PPP Buyenzi. Haya, Obeda anaweka mtu chini, mwamuzi anasema nimeiona. Na yuko chini Mary Saiki, lakini Mary Saiki ndo anambia wewe ndo umemchezea madhambi. Anambia wewe ndo umecheza madhambi. Umemchezea madhambi Aniela Uimana. Na ipigwe foul huko katika lango la Simba Queens. Unasogeza mpira pembeni kabisa tena kwa kona mrefu na kwa nje. Na mwamuzi anasema urushe mpira kuelekea katika lango moja kwa moja la PPP Buyenzi. Unacheza mpira kwa uzuri kabisa tena huko. Mali bado ipo. Haya, ondosha katika tani Violet Nicklaus anajaribu kusogea. Shikangwa ni kipande cha mama kaenda hewani, alafu ana umbo na ana nguvu pia ya kuweza kutembea na mabeki wawili watatu na moja kwa moja na akafanya jambo. Inajaribu kusogeza na bila tena kwa mabatiza na kwenda nje, na ila kwa faida moja kwa moja kwa upande wa Simba Queens. Anakwenda kurusha mpira ni Daniela Ngoi. Unaitwa Abdara Rashid anasema tendo sema na kupata vizuri kaka vizuri kabisa toka Oman Mbembe Mbela. Jueni pia nimeweza kuona jumbe yako anasema goli la mama kwani halioni huku ama. Kathiri Rubi yake anasema wao anasema wanaiba matangazo sinao wagaramikie. Eh, hey, ukitaka chavunguni sharti uiname. Daniel Aiza anasema ubaya ubwela. Wadodoka na mpira Simba Queens inaingizwa kwa sababu ndefu kule kama umetoka mlinda mlango Adija na iwai tena. Inazisha laka laka anambia twende. Wanakimbia tena mpira Simba Queens na wai. Mary Saiki anarudisha mpira nyuma kabisa kwa Nyeri kucheza na mlinda mlango wake Caroline Rufa. Caroline Rufa anayeka mali kwake tena kuruti Ngosi. Wanaondoka Simba Queens. Ingoti Rusi, Ruti Ngosi na mabatiza na wai tena mpira Mary Saiki. Saiki Mary. Mary Saiki gonga mali kwake tena kubado. Anaitamriza Precious. Anathibitoka kwa uzuri tena kwa sita na kwenda na mpira ya sita jeri kupiga ile mpira na kamata. Mlinda mlango Caroline Rufa. Nasema shughuli iendelee. Dakika zilizoondoka mpaka sasa ni 54. Sofia Agustino anasema ndugu mtangazaji ukishamjua mwizi dili naye. Tu anasema aheshimu huyo mtu tadili naye. Na bahati nzuri
anawakumbusha kwamba mjibu email ni mimi. So utatuma email yako afu tutakuchunia. Kwa hiyo sasa kazi ni kwako bwana, unaiba matangazo. Mie simu, mimi na rombaya kishenzi. Rombaya miangu ya kuzaliwa mwenzio. Wanatolea ule mpira nje. Na mwamuzi anasema subirini kwanza, yuko chini mchezaji mmoja. Yuko chini mchezaji mmoja wa Simba Queens. Yuko chini mchezaji mmoja wa Simba Queens. Na madaktari wanaingia moja kwa moja kwenda kutoa huduma ya kwanza. Ya kule jukwani mashabiki ambao wamejitokeza katika dimba hili la Bikira Abebe hapa Addis Ababa Ethiopia. Wakiwa na shuhudia mtanange huo. Watu wanahitaji kuweza kuona anafanya vizuri zaidi katika mechi hii, na tayari moja kwa moja Simba Queens wamekwisha yatinga katika hatua nusu finali. Na Bamba Tisa anawahi tena kwa haya. Retisha na Bosa wanaondoka Simba Queens, na Bamba Tisa katikati dimba. 1-2-3 sasa Mary Saiki. Mary anakwenda na mpira, Mary Saiki anapiga pasi moja pembeni kabisa, anasogea na mpira. 1-2-3 Esther Mayala. Mayala Esther. Esther Mayala anawaacha ule mpira na kwenda moja kwa moja nje. Esther Mayala anawacha ule mpira moja kwa moja unakwenda nje, na inakuwa ni faida kwa upande wa PVP Buyenzi. Dakika ni 57 hiyo. Yanafanyika madhambi, anaweka mpira hapa chini, anasogea tena kwa Vivian na Queen Okora zone Udhiambo. Vivian na mpira, anaweka mpira pembeni kabisa tena huko. Haya, safari na muziki na goko na kotosi. Retisa na Bosa chana tena kubado. Precious Christopher anazunguka na mari. Precious anakwenda na mpira, ondosha katika tari uzuri kwenye kwenye Rukia Bizimana. Wanacheza tena kwa haya PVP Buyenzi. Haya, Odeba. Odeba na mpira tena kwa Odeba, anakwenda na mpira. Odeba na mari. 1-2-3 nafasi kwa wengine tena majalo. Hakuna mtu. Ondosha katika tari uzuri kwenye kwenye Ruti Ngosi. Mpira na kwenye mrefu sana, unakwenda moja kwa moja. Anawayu vizuri kwenye kwenye. Lakini mwamuzi anasema ule mpira bwana ulikwisha toka, kwa hiyo ni faida kwenu Simba Queens, tulieni. Urushe mpira kule katika lango la PVP Buyenzi. Mpaka sasa timu ambazo zimefanikiwa kutinga katika hatua nusu finali ni Kawempe Muslim Ladies, lakini pia vile vile CBE Simba Queens tayari zimekwisha tinga katika hatua ya nusu finali. Na hii michuano itatamatika weekend. Wiki ya kuanzia Jumatatu shughuli itakuwa imekwisha, atapatikana bingwa ambaye atakwenda kutuwakilisha kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake. Inasogezwa mali nao tena kwa haya. Chani anapiga mpira pembeni kabisa tena kwa ndoko tena Rukia Bizimana. Wanacheza PVP Buyenzi. Rukia Bizimana. Bizimana Rukia anadhibitiwa tena kwa anapoteza na wacha anapenda kwa moja kwa moja nje. Na mwamuzi anasema urushe mpira kuelekea katika lango la Simba Queens. Anakwenda kurusha mali tena kwa Yasinta Marimba. Anapoteza ule mpira, Yasinta na White tena. Yasinta na Mary Saiki. Kuna vita kali kati ya Yasinta Marimba na Mary Saiki. Aniela Uimana. Ngoka mpira moja mrefu kweli kweli tena huko. Wanajaribu kuondoka sasa Simba Queens. Precious Christopher anayacha mali. Daniela Ngoi. Anapoteza ule mpira katikati dimba. Zena Shabani. Yanafanyika madhambi, mwamuzi anasema weka mpira hapa. Na kadi ya manjano moja kwa moja imetoka. Mwamuzi anasema ipigwe faulo kuelekea katika lango la Simba Queens. Niambiwe weka mpira hapa, na niwakumbushe kwamba Simba Queens alishawahi kuchukuaga ubingwa wa Sekafa, lakini pia vile vile alishawahi pia kutuwakilisha kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika ambayo michuano ilifanyika kule Marrakesh, Morocco, na Simba Queens walimaliza nafasi ya 4. Kwa hiyo msimu uliisha tu ndo walikosa hiyo nafasi. Wao walituwakilisha 2022-23. Lakini 2023-24 walituwakilisha JKT Queens. Lakini safari wanataka kurudi tena wenyewe Simba Queens. Wakatotoa kimasomaso. Na gogo pira moja mrefu. Anajaribu kukimbia na mpira tena kwa Happy Irakoze.
Arawacho nipenda kuna nje ndio kwa kurushwa kule katika lango moja kwa moja la PVP Buyenzi. Narisha lakalaka tena kwa haya. Precious Christopher ndio kucheza tena kwa Daniel Ngoi. Mari imefika tena kwa moja mbili tatu anaondoka Simba Queens. Naingizwa tena Majalo mpira kwa mrefu. Wanakwenda moja kwa moja nje ndio kwa goal kick na faida kwa upande wa PVP Buyenzi. Christopher anasema kaka pamoja sana. Ramadhani anasema ubaya ubwela. Abdul Aziz anasema burudani ya Simba kwa anasema kupitia Imbarasi. Wasafi wasafi anasema shikamoo kaka Tadei, marahaba sana mdogo wangu kwa bomba. Nasa anasema nakupata nikiwa Uyole Mbeya. Haya, endeleeni kulima mchele. Una baba tuzo ni pina kwa moja kwa moja nje na kwa goal kick na faida kwa pande wa Simba Queens, lakini kwa mujibu wa mshika kibendera nambari moja anasema ni kona ambayo inatakiwa ipigwe kuelekea katika lango la Simba Queens. Na mwenye jukumu la kwenda kuchonga kona ile ni Aniela, anaitwa Aniela Uyimana. Lakini mwacherukia Bizimana jezi nambari 10 mgongoni. La kwenda kuchonga kona ile ni Aniela, anaitwa Aniela Uyimana. Lakini mwacherukia Bizimana jezi nambari 10 mgongoni ndio mwenye jukumu la kwenda kupiga kona. Rukia goga kona moja ndio mpiga tena kule. Wanaamua kulevo scoreboard PVP Buyenzi. Ilipigwa kona nzuri kweli kweli na akaamua kwenda kujitwika katika kamba na kwenda kujaza ule mpira katika kimia. Wanaamua kulevo scoreboard, bao la pili wanaandika PVP Buyenzi. PVP Buyenzi wanaandika bao la pili Simba Queens. Hii shughuli moja kwa moja ni kama ieleweki ieleweki vinakuja na kukataa. dakika ni 62. PVP Buyenzi wana level scoreboard. Shughuli bado nzito hii. Mari na mambate na kwa nakimbiria Sieti Nshibimana. Mpira na kwa nje na mamuzi anasema urushwe moja kwa moja kuelekea katika lango la Simba Queens. Mbaga sasa ukisikia ubaya ubwela ndio huo. Huu sasa ndio ubaya ubwela. Huu sasa ndio unaitwa ubaya ubwela. Shughuli ni nzito. Kinajari kuigizwa tena cross ile. Simba Queens tulizane mapema hapa bwana. Tunazika au tunasafirisha? Hii ni miongoni mwa mechi ngumu sana ambayo moja kwa moja wanakutana nayo leo Simba Queens. Wanafanya mabadiliko Simba Queens wachezaji takribani watano. Simba Queens alifa maarifa katika eneo lile la ushambuliaji, lakini pia vile vile wanaamua kufanya mabadiliko. Ritisha na Bosa anaambiwa sasa inatosha, bi mkubwa Ritisha na Bosa kapumzike. Wameamua kufanya mabadiliko Simba Queens ya wachezaji takribani watano, lakini pia vile vile Amina Bilali ameingia kwenda kuongeza nguvu, hali kadhalika Asha Rashidi Mwalala naye pia vile vile ameingia kwenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Wachezaji takribani watano Simba Queens wameamua kufanya mabadiliko hayo. Wachezaji watano Simba Queens wameamua kuingiza kwenda kuongeza nguvu moja kwa moja katika eneo la ushambuliaji. Ona hali ishakuwa ngumu. Watu washa level scoreboard mpaka sasa na kuwarudisha mchezoni upya Simba Queens. Dakika ni 65 hiyo zimekwisha ondoka mpaka sasa.
Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene. Leo Pep Guardiola tana wakati mgumu sana. Wanapigwa pira moja blef kwenye kwenye katika lango la Simba, kwenye sodosha pira katika tari. Harukibida tida kwa Asha Jofari kama tawai katika tarimba. Wanangereo chese da nani, moja bili tatu, mpira wa mabate na kwa nakimbiri ya vifia na zibito kwa uzuri kwenye kwenye Aniela Uimana. Anjali kwesogeza mali, anafanyika mazambi. Mamuzi anasema hii ni meyoda na ipigwe follow kodika katika lango la Simba Queens. Alikwenda kucheza mazambi ni Doto Everest na jezi yake nambari mbili mgongoni, Doto Everest. Anaambiwa umecheza mazambi na moja kwa moja ipigwe follow kodika katika lango la Simba Queens. Gokora kwa tosi ule mpira, unajaribu kuambamba unakwenda nje, lakini madhambi yanafanyika. Mamuzi anasema umecheza madhambi mengine, Doto Everest. Cheza sana madhambi, Doto Everest. Na mamuzi anaitengeneza faida kwa pande wa PPP Buyenzi, anakwenda kupiga follow ni Rukia Bizimana. Rukia Bizimana anakwenda kupiga follow moja kwa moja kuelekea katika lango la Simba Queens. Jukumu la kandanda kwenda kupiga ni lao. Catherine Bianca anasema hai bwana salamu segu, anasema kwani, anasema Simba wakifungwa hawa, anasema hawata ingia nusu finali. Tado amekwisha ingia nusu finali. Kudrat anasema wameingia nusu finali mechi ya juzi. Kwa Simba Queens wameshaingia nusu finali. Kwa hiyo hii ni ya kukamilisha hatua ya makundi tu. Baada ya hapo basi wataendelea na nusu finali yao. Anakwenda kupiga ule mpira. Rukia Bizimana ndio mwenye jukumu la kwenda kupiga ule mpira kuelekea katika lango la Simba Queens. Inapigwa follow kule katika lango la Simba Queens, unapigwa kona moja ndefu inageta tena majala kwa kona kotoso, ni mpira kwa uzuri kweli kweli na ya sita Edigali Marimba. Anatoa mpira nje na kwenye goal kick na faida kwa upande wa Simba Queens, na anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Caroline Rufa. Ile soge za mara kwa kififia na Queen kwa zone of Dhamba chana chana kwa Doto Everest chekare kata Dimba. Amina Bilali, Simba Queens anaondoka. Chuna tena kuna Vivian Aquino, piga pasi pembeni kabisa kwa tena kwa haya Asha Jafari na mpira, anatoa vipasi tena kwa toa pasi mbovu, alikuwa ni Jacqueline Alberti. Mari na mamba anaiwai tena kwa Ruti Ngosi na tena kuna Doto Everest. Anabamba tizo ni mpira unakwenda moja kwa moja nje, na unakwenda mpira kurushwa kuelekea katika lango la PVP Buyenzi. Anakwenda kurusha mpira Ruti Ngosi, chuna tena kuna Amina Bilali, anajaribu kuiacha mari kwake tena kubado Esta Mayala anaingiza cross moja ndefu kwenda kwa Goko na kotosa na iwaite na kwa Amina Bilali. Anaondoka Simba Queens. Anaitambaliza kwa Asha Jafari. Asha anaingiza majalo tena kwa ndosha mpira katika tari. Alikuwa anajaribu kutafutwa Asha Rashid Mwalala. Na mechi ya kwanza Simba Queens ambao walicheza dhidi ya Fadi Djibouti ambao walishinda magoli matano, Asha Rashid Mwalala alifunga magoli matatu peke yake. Lakini mechi iliyopita hakufunga, kwa maana dhidi ya Kawempe Muslim Ladies. Leo sasa ni mechi ya tatu ya mwisho. Anakwenda kupiga follow kuelekea katika lango la PVP Buyenzi. Anakwenda kupiga follow ni Vivian Aquino kona zone Odhiambo. Vivian Aquino kona zone Odhiambo ndio mwenye jukumu la kwenda kupiga mpira wa adhabu. Cheza laka laka tena kwa nasogea mpira sasa. Haya, Jacqueline anakwenda na mpira. Jacqueline Alberti, Jacqueline Alberti anawekwa chini. Mwamuzi anatafsiri nini? Na anasema moja kwa moja ni mpira kurushwa kuelekea katika lango la Simba Queens. Unaitwa Langso Langson. Anasema jamani, Simba pambaneni, tutoboe hapo kwaya viwawa. Anasema amani iwe kwenu watangazaji. Anasema naombea Simba yangu mafanikio mema. Christopher anasema kaka nakupata nikiwa Gairo, kitengoni cha mboga mboga Gairo. Hai bwana Glory Kweka anasema ndo maana wacheza hovyo. Julius Chiduo pia nimeweza kuona ujumbe wako, karibu sana. Yanafanyika madhambi na mamuzi anasema ipigwe follow kule katika lango la Simba Queens. Amina Bilali alicheza madhambi yale ambayo yamemfanya mwamuzi kusema kwamba
ni faida kwa PPP Buyenzi, lakini anasema huo ni mpira wa kurushwa. Anakwenda kurusha mpira ni Happy Irakoze. Happy Irakoze cheza laka laka bado. Wanaendelea mpira moja mrefu kweli kweli. Anaondosha katika tadi Violet Nicolaus na tabadilisha kwa Kotosi Jacqueline Albert. Katika tadimba Asha Rashid Mwalala. Anasogeza mpira kwa kitena kuzuri kweli kweli. Haya Ruti Ngosi. Jaribu chana chana kwa Asha Jafari. Asha anakwenda na mpira Jafari. Aregeza cross moja ndefu bado anao tena kwa Mwalala. Anajaribu chana chana kwa bado Wambuye Elizabeth. Hapana, Elizabeth Wambuye amekwenda nje. Yule ni Asha Rashid Mwalala. Na yuko kipasi na tatu. Anatokea uzuri kabisa mlinda mlango Hadija Nzeimana. Aliyesogea ile Asha Jafari. Watu wengi sana wako kiulizia kuhusiana na Aisha Mnuka. Aisha Mnuka bwana ana changamoto. Tangu msimu ulivyoisha 2023-24 wakati msimu umeisha, sasa wachezaji wameruhusiwa kwenda kupumzika kwao. Kuna karikizo fulani hivi. Sasa wakati timu zinaanza kurejea kambini, yeye hakurejea kambini mpaka sasa, na ikiwa bado ni mali moja kwa moja ya Simba Queens. Kwa hiyo uongozi wa Simba Queens wa Simba umeamua kupeleka shauri hilo TFF kumtaka ama kulitaka shirikisho la soka TFF limuite Aisha Mnuka aweze kufika kambini, kwa sababu mpaka sasa anahesabika kama mtoro. Lakini moja na mbili, unajua hawa ni wanawake, inawezekana sababu ni wanawake na kuna binadamu ambaye ana hisia, mfano. Yani sio kwamba official, ni natolea tu mfano, maybe labda analamba ndimu, tajuaje? Labda tafuna udongo, tajuaje? Watakaje kambini, fanyi nini? Maybe labda, mtazamo wangu. Labda analamba lamba ndimu, labda tafuna udongo, utajuaje? Mpaka sasa onekana hakuna taarifa yoyote. Maybe watoto wa kike hawa. Ule Tonel Bate anasema, kaka anasema nakupata vizuri kutoka Mombasa, Kenya. Chidi anasema, mzee anasema kwa nini usio unatangaza kwenye haya wala wasiwasi ndugu yangu, ni vitu vya kawaida hivyo, vitakuwepo tu soon, maamuzi tu. Mimi mwenyewe tulinikalika kuweka kaugumu kidogo. Wanyeri kusogea bila tena. Kwa haya Teddy Kongera wanaondoka PPP Buyenzi katika tadimba. Aniela Uimana anaingiza cross moja ndefu kwa kwa Aniela Uimana, anatokea mlinda mlango Caroline Rufa. Na wanasema ducheze mpira. Ule Twankinda anasema Dr. Nyangaki anasema akiwa Kampala Uganda, anasema natakia watani wangu Simba ushindi mnono. Oman anacheka anasema patamu hapo kwenye ndimu. Sasa unaweza ukakazania mchezaji arudi kama mchezaji sasa mtu analamba ndimu, tafuna udongo, anatembea na kikopo cha mchanga, kazi kuweka tu tu anatema. Inawezekana maybe, ya Mungu mengi. Ile sogeza pira ondoka na kabumbu. Sasa Simba Queens tandika leli ile. Abina Bilali anatoa mpira nje na moja kwa moja unakwenda mpira kurushwa kuelekea katika lango la Simba Queens. Mwenye jukumu la kwenda kurusha ile mpira ni Happy Irakoze. Ndio kapewa jukumu la kwenda kurusha ile mpira Happy Irakoze kuelekea katika lango la Simba Queens. Mzuzu Wilson anasema mbona unisomi bosi? Haya tamba. Emmanuel anasema yuko wapi sasa mpaka saizi? Sasa kama Simba wenyewe wanamtafuta ajui yuko wapi, mimi Tadei Cosmas nitajulia wapi? Anasogea bila tena kwa Asha Jafari. Weka bila pembeni kabisa tena kwa kurejea kumtafuta. Haya Jacqueline anamecho pande kwa Kififia na Kwino, kazi ni kwao. Sasa anaondoka Simba Queens na kandanda. 1-2-3 tena kwa Babatiza Esther Mayala. Anawacha ni Daniela Ngoyo ndiye anawacha mpira kwa moja kwa moja nje. Ila kwa faida kwa pande wa Simba Queens, anakwenda kurusha mpira mwenyewe Daniela Ngoyo. Anajaribu kucheza laka ya kwanza. Haya Amina Bilali anaingiza cross moja ndio tena Babatiza na mpira goko na Kotosi na kamata uzuri kabisa mlinda mlango Adija Nzeimana. Boko anacheka anasema Tadeo anasema umekuwa mtabiri sasa hivi. Mimi nimesema tu kwa mfano. Sijui kwa mfano. Emmanuel anacheka anasema mtangazaji anasema na yeye anasema bana anasema
anatu enjoy sana. Kudata anasema Burundi kipindi cha pili amechangamka. Simba Queens anasema mezalau hii mechi. Wachezi kwa wachezi kama mechi zingine. Stade washaenda nusu finali. Pambanie nini? Na goko doko tosi tena kwa karikata dimba. Aniela Wimana wanaondoka PPP Buyenzi wanapoteza ile mpira kibida tena kwa haya. Asha Mwalala sasa, Asha Mwalala. Mwalala Asha. Anagoga pita katikati dimba kumtafuta Amina Bilali anachelewa. Obeda. Anapiga pita moja brief kweli kweli huko. Mali na Mamba tena kwa uzuri kabisa Luti Ngosi. Anyele kukimbia tena kwa Amina Bilali. Wanaondoka Simba kwa Amina Bilali. Kaisogeza moja mitatu. Asha Jafari anapita tena kwa Asha Jafari. Lakini mpira na kwa mrefu anasimama vyema kweli kweli. Igilima ni kode rehema. Ndosha mpira laka laka katika tado namba 9. Mpira unakwenda nje na kwa ni faida kwa pande wa Simba Queens. Unarusha mpira kwa katika lango la PVP Buyenzi anakwenda kurusha mpira ni Doto Everest. Christopher anasema kaka na kupata ni sana nikiwa na rafiki yangu. Shukuru Gairo Kitengoni. Haya bwana sawa. Fabian anasema mbona SMS unaziruka? Sasa Fabian ndio kwanza umetuma hii ndio nimeiona ndugu yangu. Shaba anasema nakupata vizuri sana nikiwa Mkalapa. Haya bwana shukrani sana ndugu yangu. Dakika ni 76 zimesalia takriban dakika 14 shughuli hii kuweza kumalizika na kwenda kurusha mpira Doto Evalisti. Kuelekea katika lango la PVP Buyenzi. Unakwenda kurushwa mali ile. Jeri kucheza laka laka tena kwa haya. Amina Bilali anakwenda tena kwa Doto Evaristi sasa. Anakanyaga mali katikati dimba Vivian Aquino kwa zone ya Odhiambo. Wanaendelea kutakata Ritisha na Bosa. Cheza katikati dimba kwa Vivian Aquino na misho pande pembeni kabisa tena kwa kuondoka Simba Queen sasa. Haya 1 2 3 Daniela Ngoi. Daniela anakwenda na mpira Daniela Ngoi anajaribu kuingia tena. Cross Daniela Ngoi mpira kwa nje. Ina kwa goal kick. Alipiga cross nzuri Daniela Ngoi. Jaribu kupiga cross nzuri Daniela Ngoi. Lakini cross ambayo imekosa imekuwa haina ujazo. Na inakuwa ni faida moja kwa moja kwa upande wa PVP Buyenzi. Kila mtu anapambana na timu yake. Sasa hivi kwa upande wa Simba Queens wao moja kwa moja Simba Queens washatinga katika hatua ya nusu finali. Kwa hiyo hii mechi kwao ni ya kukamilisha hatua ya makundi. Lakini tayari umekwisha tinga katika hatua ya nusu finali. Subira tena kwa Yasinta Marimba. Anapoteza ile mpira kibida tena kuvivyana na dhibitiwa. Haya safari na mziki sasa Yasinta anakwenda na mpira Yasinta anakwenda na mpira Yasinta. Yasinta na Mali. Na iacha Mali kwa kitendo kwa Adela Wimana. Anaende kupiga pasi pembeni kabisa tena kurukia. Safari na muziki sasa Adela Wimana. Anapoteza ile mpira anasimama kwa uzuri kweli kweli Violet Nicholas. Kuweka mpira moja mrefu kumtafuta Asha Jafari. Anaondosha katika hatari tena huko Zena Shabani na Himana. Anathibitiwa kuna Asha. Pembeni kabisa tena kwa haya Doto Everest. Wanaondoka Simba Queens. Anaitambuliza vyema kweli kweli Asha Jafari. Anabamba tizo bado white na kubado Asha Jafari. Jafari anakwenda na mpira Asha Jafari. Asha Jafari. Anaiweka mpira kwa tena kushikanga Jafari na kwa moja tatu Asha na kwa moja tatu. Asha! Anabamba tizo bila tena vizuri mbele yake anataka kujifunga ile kwenye kona. Alipiga ni Asha Jafari. Mlinda mlango akaenda kucheza kona mbamba. Ya Jacqueline Albert anataka kumalizia lakini kazi nzuri kabisa alikwenda kuifanya. Igilwa Igilima akaenda kutoa mbele nje na kwa kona naipata Simba Queens. Na anakwenda kuchonga kona ni Amina Bilali. Amina Bilali anakwenda kuchonga kona ile. Anakwenda kuchonga kona Amina Bilali kuelekea katika lango la PVP Buyenzi. Nambia jeri kati 1 2 3 inagogwa kona ingine tena majambo 3 ndosha bila katika tari. Ha, PVP hawa hawana cha kupoteza. Hilo jambo la kwanza washatoka. Kwa ndo maana wameamua kufunguka kweli kweli. Hadija Abdallah anasema jamani nyie ule tua Dravio anasema na kikosi sio ile first choice wengi wamepumzishwa lakini wana wanaupiga mwingi safi sana nguvu moja. Haya bwana sawa. Area sisi ame anasema nipo hapa na rafiki yangu Deo Kanda na kupata vizuri sana yani ubaya ubwela. Alio mpira tena kwa Violet Nicholas anajaribu kuiacha mali. 1 2 3 inapigwa kipasi kumdavuta Amina. Wanajaribu kucheza kwenye PVP Buyenzi rukia Bizimana.
Areno mpira moja brief kweli kweli, mpira kwenda moja kwa moja nje, na inakuwa ni faida kwa pande wa Simba Queens. Na wanasema shughuli hii iweze kuendelea, dakika zikiwa zimesalia 10 kuitamatisha safari ya dakika 90 katika dimba hili la Bikira Abebe hapa Addis Ababa Ethiopia. Yuko chini mchezaji mmoja wa PVP Buyenzi. Mpaka sasa ngoma ni moja moja. Mashabiki wapo wengi sana, na wengi sana ni mchanganyiko, kina mama, kina dada, kina kaka, vijana, wazee, wapo wengi sana kwenye kushuhudia mtanange huu. Wanapiga mpira moja brefu kweli kweli, na katika uwanja huu wa Bikira Abebe hapa Addis Ababa Ethiopia, kuna kuna hati hati. Yanga kaja kucheza hapa dhidi ya CBE. Kesho Yanga akivuka kwenda raundi ya awali na CBE akivuka kwenda raundi ya awali, watakutana Yanga na CBE kwenye mbungi ya marejano, itapigwa hapa katika dimba la Bikira Abebe hapa Addis Ababa Ethiopia. Anasogea pira tena kwa anadhibitiwa Amina Bilali Obeda. Sasa wanaondoka PVP Buyenzi, lakini hata hivyo naambiwa madhambi yalifanyika, na moja kwa moja ilikuwa ni faida kwa upande wa Simba Queens. Fatuma Hussein anasema 2-2 brother. Mbili kwa mbili. Udato Uswege Mwakapole anasema nakupata vizuri nikiwa pande za Tukuyu Mbeya hapa. Kazi nzuri kaka, Mungu aendelee kukutunza ili tuendelee kupata raha ya matangazo murwa. Lakini pia vile vile tuwakumbushe tu kwamba kesho ndio kesho. Kesho tutawaletea matangazo ya mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, wananchi wa Young Africans dhidi ya Vita Law saa 1 usiku, na ikimpendeza saa godi pia Jumapili, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, mchezo kati ya Coastal Union dhidi ya FC Bravos de Makis, matangazo utayapata hapa. Lakini bila kusahau Azam Football Club kesho nao pia utakuwa natupa kadatao dhidi ya Apere katika dimba la Amahoro, ama unaweza ukaita uwanja wa Amani pale Kigali Rwanda. Hiyo ni siku ya kesho ya ubaya ubwela. Siku ya kesho tuko bize. Yaani kwa kesho kuanzia saa 12 jioni tuko bize mpaka saa 4 usiku tutakuwa tuko bize kwa ajili ya mbungi. Panga pangua, inatoka hii tunaweka hii, inatoka hii tunaweka ni bandika pandua. Unakwenda kupiga ule mpira kuelekea katika lango la Simba Queens. Ametolewa nje Chani Nsabiyumva. Badodoka na kadada sasa. Doto Everest umiliki mpira kwa pande wa Simba Queens, unaweka mpira uzuri kweli kweli kwa Kiasha Jafari, anainua mali katika tadimba, piga mpira moja blefu kweli kweli Teddy Kongore. Mali na mabati kwa nafasi kwa pande PVP Buyenzi, na kwa kutoa mpira kwa nje, na kuwa ni goal kick na faida kwa Simba Queens. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Caroline Rufa. Tobias anasema mnapasua anga, anasema tunawapata vizuri sana, shukrani sana. Fatiwa anasema nakupata vizuri, niko Lushoto Tanga TZ. Kwa kesho bwana tuko bize sana na mechi. Amani Salbu anasema kwa hiyo Aisha Mnuka atakuwa anasikia shombo ya maharage, tunakupata vyema. Uko serious bwana Amani Salum wewe. Auko serious na maisha ye. Mi nimesema kwa mfano, sijui yeye, nimesema tu mfano, sio kwamba ni taarifa official, hapana, ni mfano, nimetolea mfano. Mfano bwana sasa hivi haonekani Aisha Mnuka, nimesema mfano, hawa ni wanawake, mfano maybe labda atafuna udongo saiza wanalamba ndimu ama na tematema mate atembea na kikopo. Mfano nimetolea mfano, lakini sio taarifa official. Haya, Ruti Ngosi anatoa pasi mkao dogo doka sasa wenyewe sasa kwa haya. Yasinta anakwenda na pira thibito kwa uzuri kweli kweli na Vivian na Quino. Corazon Uzamba jaribu kucheza tena kwa bado. Alikata mari. Amina Bilali, Vivian na Quino anatoa pasi mkao. Yasinta anakwenda na pira nafasi kwa pande tena kwa wa PVP. Wanadhibito kwa uzuri kweli kweli. Jacqueline anazunguka na mari katikati dimba. Retisha na Bosa. Takata kweli kweli Simba Queens kwa Amina Bilali. Amina
Weka pira pembeni kabisa kwa Kedoto Everest. Doto na utambariza pira kwa uzuri kwenye kwenye ondoka tena kwa Asha Jafari sasa haya. Asha na kwenye na pira Asha Jafari anjeriku ikata mari mefika tena kumonye mitato na yuko mduchini. Mamuzi anasema nini? Arambia nyanyuka Asha Rashidi Mwalala. Anamambia cheza mpira. Kanifajua madhambi Asha Rashidi Mwalala. Wasafi wasafi anasema kaka Tadeo hivi wakitoka draw inakuwaje? Wakitoka draw Simba Queens yuko nusu finali, PVP Buyenzo wanarudi nyumbani kwenda kuchanja kuni. Yaani PVP wao washatoka. Kwa sababu katika mechi mbili walizocheza, wamefungwa mechi moja, wametoka sare mechi moja. Leo wakitoka sare inakuwa ni mechi yao ya pili. Simba Queens wameshinda mechi mbili na mechi kisha hivi itakuwa ni sare moja. Lakini Kawempe Muslim Ladies mechi ya kwanza wameshinda, mechi ya pili wamefungwa na Simba Queens, na leo wameshinda mechi yao ya tatu, wameshinda goli 10 dhidi ya Fadi Djibouti. Kwa hiyo Fadi Djibouti na PVP Buyenzi wanarudi nyumbani kwenda kupalilia mchicha. Alafu Simba na Kawempe Muslim Ladies wao wamekwisha qualify kuingia katika hatua nusu finali. Unatolewa mpira nje unakwenda kurushwa kule katika lango la Simba Queens, anakwenda kurushwa mpira ni Happy Irakoze. Msukuma anasema watu wanapenda umbea kuoa. Anaambiwa weka mpira hapa. Anakwenda kurusha kabumbu ile Happy Irakoze. Dakika 4 tu ndizo ambazo zimesalia kuitamatisha moja kwa moja safari hii ya dakika 90. Amani Salumu anasema Tadei anasema usijali nimejazia tu kwa mfano. Shombwa mahali. Oa wewe, shauri yako. Moja bila tatu Amina Bilali, sasa Amina anakwenda na mpira. Wanajaribu kuondoka. Simba Queens kama maybe wanaweza kufanya kitu. Ondosha bila katika tare na kamata kwa uzuri kabisa mlinda mlango Hadija Zeimana. Kwenye hizi dakika tatu ambazo moja kwa moja zimesalia, Simba Queens wanatafuta bao. Lakini pia vile vile PVP nao wanatafuta bao. Edina anasema nitafute. Nani tena? Anasogeza mpira tena pembeni kwa tena kwa Doto Everest anakutana na kigingi kizuri cha Teddy. Ndosha mpira kwa hatari Teddy. Anautoa mpira moja kwa moja nje. Na udakuwa mpira wa kurushwa kuelekea katika lango la PVP Buyenzi.